Je, Nuzuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu, wananiita al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Na shairi langu la leo ni kuhusu vijana wetu ambao walifanya kazi nzito hivi majuzi. Nasema ni basi vijana basi, sasa tulizeni boli. Shairi linakwenda kama mtakavyolisikia. Baada ya kazi nzito mliofanya vijana, mkalitifu wa joto nyote mkakusanyana, akawasikiza Ruto kwa heshima na ungwana. Ni basi vijana basi, sasa tulize ni boli. Likuja Rais Ruto akatangaza bayana, rambi rambi na majuto kwa msiba wa vijana. Naomba mpoe moto ni wasi, nina wasihi wangwana. Ni basi vijana basi, sasa tulize ni boli. Mna nafasi kabambe ya kukaa kwenye meza, viongozi muachambe ukweli kuwaeleza. Wachagueni wapambe waanze kuwaongoza. Ni basi vijana basi, sasa tulize ni boli. Viongozi mafisadi lazima washitakiwe, wanaoziramba kodi itabidi wajue. Kazi yenu maridadi ni bora muheshimiwe. Ni basi vijana basi, sasa tulize ni boli. Polisi waache ni moto, msiwaue vijana. Katika kivangaito cha hapo juzi na jana, ilipita mikongoto ilituumiza sana. Ni basi vijana basi, sasa tulize ni boli. Kenya imebadilika, kaeni ange vijana. Vile mnachapurika thuma ya pendeza sana. Wacheni kukasirika kwa viongozi gombana. Ni basi vijana basi, sasa tulize ni boli. Ni basi vijana basi, sasa tulize.